السلام عليكم ورحمة الله وبركاته <applause> الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد الحديث السادس حديث يسيتا تتندليا نحديث يسيتا داني كتابك الأربعون النووية للإمام يحيى بن الشرف النووي رحمه الله حديث يا عن أبي عبد الله النعمان بن بشير كتوكا كباباك عبد الله النعمان ناين النعمان ابن بشير رضي الله عنهما النعمان ابن بشير رضي الله عنهما رضى مزمونج زوج وتم وويل قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أنا سمع نعمان نلمسكي أم تومي الله رحمنا ماني زوج وياك Innal halala bayin hakika halali imeshabainishwa iko wazi iko dhahir kila mtu anaijua kwa sababu halali huwa ma nassa llahu wa rasuluhu ni ile ambo kwamba allah subhanahu wataala ameitaja ndani ya qurani na katika ahadithi mtume wake ameitaja kwamba hii ni halali ameshaibainisha au ajmaca almuslimun ala jawazi au waislamu wote wamekusanyika na ulama kwamba inafaa jambo hili ni halali au lam yulam fihi manu au ni jambo kwamba halijajulikana ama ijakuja wazi kukatazwa kwa hiyo ni halali kwa hiyo bayin iko dhahir wa ina lharama bayin nakika haramu pia iko dhahir iko wazi wahuwa ma nassa au ajma ala tahrimihi ni lambo kwamba iko ndani ya nas ni kitabu na sunna au lijmaa wa ulamaa wamekusanyika kwamba hii jambo ni haramu au la ana fihi haddan au taziran au waidan au jambo hilo limetajwa kwamba liko na hadi au liko na tazir mtu kuaamishwa mji au kuna ndani yake kuna honyo basi hilo itakuwa ni haramu wa bainahuma umurun mushtabihatun la yaclamuhunna kathirun min alnas mabaina ya halali na haramu kuna mambo shuunu ahwal kuna mambo ambo kwamba mushtabihat mambo ambo kwamba ni ya kukanganya laysat biwadihatu alxil wala -al lhurmat ni mambo ambo kwamba hayako wazi kwamba ili ni haramu ama ili ni halali ni mambo ambo kwamba ni mushtabihat la yalamuhunna kathiru min nas watu wengi hawayajui hayo mambo hawajui hukmu yake watu wengi hawajui ma hukmuha nini hukumu ya jambo hili mtume anaendelea kusema famanitaka yule ambe kwamba ataliacha jambo ambalo kwamba halijulikani hukumu yake ni lenye kuchanganya famanitaqa shubuhati itarakaha wahadhara minha ameliacha na akawa na tahadhari nalo faad stabra alidinihi wa irdhihi kwani hakika mtu kama huyo ameshatafuta salama kwa dini yake na sheria yake amejiweka mbali kabisa na kuingia katika dhamu na kuingia katika jambo ambalo kwamba halimpe, halipendezi katika dini yake kwanza wa na katika viungo vyake eh? n amejeka mbali na kuto kutukanwa na kuto kuambiwa hivi na hivi madha umeona jambo hili alina uhalali wake aujewekwa wazi na uharamu wake aujawekwa wazi ni jambo labda labdaii mambo na iktilafu ikhtilafu bora ni ula tarkul ikhtilafu jeka mbali kabisa na ihtilafu kwa hiyo maksudu cirdhi an yasuna nafsahu can kalami nnasi fihi mima yushinu wa yuibu ni kujeka mbali na jambo hili ili, ili uhifadhi nafsi yako kuto na maneno ya watu watu kukuaibisha na watu kutusema hivi na hivi eh, wejeke mbali na mambo ambayo kwamba ni ya mstabihati waman waqaa fi shubhati na yule mtu ambaye kwamba atajiingiza katika shubhati mambo ambayo kwamba yanakanganya hayaeleweki akuna shubha waaa filharam ha, tayari hadithi imeshaika wazi kwamba mtu huyo ameshajiingiza mwenyewe katika haramu ameingia katika haramu karai mfano wa mtu huyo karrai yara haula lhima kama vile mtu eh, mchungaji mwenye kuchunga mbuzi au ngombe anachunga kando kando ya mpaka <coughs> na anachunga kando kando ya nini yampako almakan almahdhuru an ghairi maliki wa wayatawaadu man dakhala ilayhi au aqraba minhu bil bilukubati shadida tayari ume ushekewa, notice sehemu hii usiingie mm. kwa kwasababu aiko katika mfalme iko katika milikia yako na ukishaingia basi ambo ya kwamba yatakukuta ndio hivyo utapata abu kali kwa hiyo mtu huyo kwamba yule ambaye kwamba anachunga mbuzi katika hema amboyo kwamba imefungwa boma ambo kwamba soo lake yushiku anyartaa fihi inakaribia tena haraka kabisa kwenda kufanya nini anyartaa fihi wa watakulu mashiatahu minhu fayuaqab isije akaingia wanyama wake alafu akaanza kukula hayarta fihi inahofiwa kwa sababu amekaribia kabisa kuingia na wale wanyama wake kwanza kufanya nini kukula katika hizo ama mimea hiyo <coughs> ala wa inna likulli malikin hima hala ya kwamba kila mfalme akona hema lake akona boma lake ambapo kwamba ameweka tayari kinga kwamba hapa mtu asikaribie ala awaina likli malikin hima ala wa inna hima Allahi maharimuhu jueni <coughs> ya kwamba hima llah hema la mungu ni maharimuhu ni yale ambao kwamba ameyaharamisha hata hayo mambo ambayo kwamba ni mushtabahati huejua kwamba ni haramu ala wa inna hima llahi maharimuhua wa inna fil jasadi mudghatan mtume endelea kusema jueni ya kwamba katika mwili kuna pande la damu kuna kinyama mudhghatan lahmi kipande cha nyama idha salahat salaha ljasadu kullu kipande hicho cha nyama kikiwa na istiqama kikawa na salah kikawa eh, kiko kisafi kabisa basi mwili mzima wote unakuwa safi maana kinyama hicho kikuwa na tabia nzuri basi mwili mzima unakuwa na tabia nzuri wa idha fasadat fasada ljasadu kulluhu tumeendelea kusema na kinyama hicho kikiharibika basi basi mwili mzima nao hivyo unaharibika yani moyo ukiwa mbaya basi mjue mtu mzima anakuwa na tabia mbaya na moyo unakuwa mbaya na roho mbaya ala wahiya alqalb mtume akakibainisha kinyama hicho nacho ni alqalbu ni moyo ala wahia alqalbu nao ni moyo nao ni moyo rawahu lbukhari muslim hadithi hii anayepokea imamu bukhari na imamu muslim ndugu zangu katika imani hadithi hii tunapata imebainisha mambo matatu kwanza halal iko wazi aina ndani yake ishtihba, ishtib, ishtibahu yani kukanganya konganya. wa wakismu haramu bayin na pia kuna kundi ambapo kwamba ni la haramu limebainishwa wadhani waiha naya yako wazi kabisa halali ni halali wala mtu akifanya wa apati madhambi na haramu ni haramu mtu akifanya apati madhambi lakini kuna yale ambayo kwamba yako katika baina ya haramu na halali na mbua ujike mbali kwani ushaingia katika mambo hayo uwakatafilharam ingia katika haramu utakomea hapa